na kampeni ili kutafuta suluhu. Francis Mtalaki na maelezo zaidi. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi Joe Chege, kati ya Januari na Februari mwaka huu takriban wasichana 3000 walipachikwa mimba, takwimu ambazo zimewashangaza wengi. Januari, Februari ilikuwa idadi ya watoto 3000. Waendeshaji bodaboda, mila na tamaduni za mijikenda pamoja na ufukara kukithiri zimetajwa kama vichocheo vya tatizo hili. Utepetevu kwa maafisa wa usalama, maafisa wa nyanjani, maafisa na jamii. Kwa hivyo jamii imekosa kuwajibika na serikali imekosa kuwajibika kikamilifu. Tumeita kongamano hili kuweza kuwahamasisha wasichana hawa, kuweza kuwapatia moyo, kuweza kusikia kutoka kwao changamoto zile ambazo wanazipata mpaka inakuwa wanapata mimba za mapema. Wanapokongamana hapa na mtoto msichana, tofauti za viongozi kuhusu azma ya siasa za mwaka 2022 ni mojawapo ya vizingiti pamoja na kuachwa nyuma kwa mtoto wa kiume. Sio bodaboda tu, wale wako shule, sisi zote tuketi pamoja ndio turudishe mila zetu vile inastahili kukaa. Watoto wetu wasiingiwe na zile tamaa, manake tamaa pia inaharibu. Unapata mtoto ameingiwa na tamaa ya kwamba leo nisipopata shilingi 5 ya kununua credit ya shilingi 10, basi anajihusisha na masuala mengine ili akaweze kununua credit. Kando na juhudi hizi, jopo limeundwa kufanya utafiti zaidi na matokeo yake yanatarajiwa katika muda wa majuma mawili yajayo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mtwapa, kaunti ya Kilifi.